Ili kuiweka mbegu yako, utahitaji kukausha kwanza. Lakini, unahitaji pia kuhakikisha mbegu yako imekauka vizuri ili kuwekwa. Mbegu yako ikiwa haijakauka, itapoteza ubora muda wa kuwekwa. Katika filamu ufuatao, tutaelezea namna ya kuchunguza ili kuona kama mbegu yako ina kiwango cha chini cha unyevu wa kutosha ili iwekwe. Mbegu za cereal lazima ziwe na unyevu wa 14% au chini kwa kuwekwa. Maharagwe lazima yawe na unyevu wa 12% au chini ili kuwekwa salama. Mbegu inakuwa ngumu ikiwa inakauka. Unaweza kutumia chumvi ili kutambua kama mbegu yako ina unyevu chini ya 15%. Chumvi ya kukauka inachukua unyevu kwenye mbegu. Hapa tutafasiria namna gani chumvi inaweza kutumiwa ili ya kutambua unyevu wa mbegu yako. Utahitaji chupa safi ya glasi inayokauka yenye ujazo wa mililita 750 au kota tatu ya lita na kifuniko kuifanya isipitishe hewa. Ikiwa hauna kifuniko isichopitisha hewa kwa chupa yako, unaweza kunyoosha kipande cha plastiki juu ya ufunguzi na kukilinda kwa kamba au bendi ya mpira. Utahitaji pia vijiko mbili au tatu au gramu 20 au 30 za chumvi ya mezani. Utahitaji kuhakikisha kuwa chumvi imekauka. Unaweza kukamilisha hii kwa kuweka chumvi juu ya karatasi ya plastiki kwenye jua kali kwa masaa 3 hadi 4. Hakikisha unageuza chumvi wakati wa haya masaa 3 hadi 4. Chumvi iliyokaushwa inahitaji kuwekwa kwenye chombo kiliyokauka ambacho kinaweza kufungwa. Weka gramu 250 hadi 300 za mbegu yako kwenye chupa ya mililita 750. Kisha ongeza gramu 20 hadi 30 za chumvi iliyokaushwa kwenye chombo hiki, kisha funga chupa vizuri na kifuniko yake. Utahitaji kutikisa chupa kwa nguvu kwa dakika 1, kisha acha chupa kupumzika kwa dakika 15. Ikiwa chumvi inashikilia ndani ya chupa, unyevu wa mbegu yako ni zaidi ya 15% na sio salama kuwekwa. Lazima uendelee kukausha mbegu yako, na wakati mbegu yako imekauka, unaweza kurudia kupima tena upya na chumvi iliyokaushwa. Chumvi isiposhikamana na chupa, basi unyevu wa mbegu yako utakuwa chini ya 15%, na hapo sasa ni salama kwako kuyaweka mbegu yako.